shukuru na tamani ila una gharama zake. Labda sasa nirudi kwenye swali la kisheria kidogo. Hizo mali zako, hati zake zipo kwa jina lako? Hapo sasa. Nyumba na mali zote? Twende mbali, Maira. Twende tukaendeleza maisha. Siku kuacha. Wewe ndo uliniacha mimi. Maira! Maira! Baba Karina! Afisa, hii barua nitamfikishia Suleimani mzima. Jumatatu tu atafika huko kituoni polisi. Natamani ila una gharama zake, kikweli natamani. Natamani.